asifiwe. Ni tumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kukukaribisha katika ibada hii ya siku ya leo, siku njema ambayo Mungu ameifanya kwetu. Na tuyanze ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikuombe usimame mahala ulipo, tuweze kushirikiana kusoma Zaburi ya 118, mstari kuanzia ule wa 21, tutafika mpaka ule mstari wa 25. Zaburi ya 118, mstari wa 21, tutasoma mpaka ule mstari wa 25, nitasoma kwa kuwatangulia katika jina la Bwana. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Ee Bwana, utuokoe, twakusihi. Ee Bwana, utufanikishe, twakusihi. Amen. Tutashirikiana kuimba wimbo unaosema, Ewe Yesu, jina lako limetukuka. Na tutamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, na baadaye tutakuwa na kipindi cha kumsifu Mungu.
Alleluia. Kumshukuru Mungu wewe ambaye ni jiwe la pembeni ambalo waashi walikukataa. Tunakushukuru Yesu Kristo ambaye ndiye nuru, ambaye ndiye kiongozi wa maisha yetu, ambaye ndiye mkuu. Yesu Kristo ambaye Biblia inatueleza kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa kupigwa kwako Bwana tunajua sisi ni wazima. Kwa kupigwa kwako Bwana uweza na nguvu zimejaa ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana wewe umetujibu maombi yetu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe unaendelea kutujibu maombi yetu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe utaendelea kutujibu maombi yetu. Utukufu na heshima vikurudie wewe katika kiti chako cha enzi, kwa kuwa ndiwe Mungu unayeishi, kwa kuwa ndiye Bwana unayesikia maombi yetu, kwa kuwa ndiye Bwana unayefanya, kwa kuwa ndiye Bwana unayehuisha, kwa kuwa ndiye Bwana unayeokoa, kwa kuwa ndiye Bwana unayesamehe, kwa kuwa ndiye Bwana unayerehemu. Wewe ni Mungu ambaye jina lako mahali popote linaposikika, hakuna mamlaka inayoweza kusimama. Jina lako linaposikika, hakuna nguvu wala ugonjwa unaoweza kudumu. Maana jina lako ni jina lipitalo majina yote, ambayo Bwana Yesu ulikirimiwa, jilikuwa ni jina la Mungu mwenyewe, wewe ukakirimiwa. Ili sisi tukiomba jambo lolote Bwana, kila goti lipigwe kwa hilo jina. Kila goti likiri Bwana, kila ulimi ukiri ya kwamba wewe ni Bwana, kila nafsi jue ya kwamba wewe ni mfalme. Katika jina la Yesu tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu liye mwaminifu, ukaendelee kujihudhurisha katika ibada zote, ukaendelee kujihudhurisha kwenye maisha yetu, ukaendelee kujihudhurisha Bwana katika sifa, ukaendelee kujihudhurisha pamoja na sisi Bwana katika maombi, ukajihudhurisha Bwana Yesu katika uponyaji, ukajihudhurisha Bwana Yesu wakati wa kusikia ujumbe wa neno lako. Tuko hapa Bwana sio kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa sababu wewe upo. Tumekuja Bwana sio kwa sababu tu ya ratiba zetu, lakini ninaamini kwamba Bwana umetuleta kwa makusudi. Ninaomba e mfalme wa amani, kama ni kuokoa ninaomba utuokoe, kama ni kutuuisha naomba utuuishe, kama ni kutuponya naomba utuponye, kama ni kutubariki naomba utubariki. Tumekuja kwako Bwana, hatukwenda kwa waganga, hatukwenda kutafuta uchawi, hatukwenda mahali popote pengine isipokuwa kwako. Wewe ambaye ndiye kimbilio, wewe ambaye ni jiwe la pembeni ambalo Bwana wengi wamelikataa, wengi wamelidharau, wengi wamelitupilia mbali, lakini sisi tunajua ndio mahali petu pa kupona, ndio ngome yetu Bwana, ndio ulinzi wetu, ndio wokovu wetu na ndio furaha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, endelea mfalme amani kutuatamia asubuhi ya leo katika ibada hii mfalme. Tunaomba tukauone ukuu wako na upako wako katika jina la Yesu. Tumeomba haya Mungu, tunaamini ya kwamba umetusikia. Na tunaungana pamoja na mtazamaji ambaye anafuatana nasi kwa njia hii ya YouTube. Tunaomba Mungu ukakutane na maisha yake, ukakutane na haja ya moyo wake, ukakutane Bwana Yesu na hitaji lake, ukakutane mfalme wa amani na familia yake, ukakutane Jehova na hitaji lake ambalo ameliweka mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu ukatubariki, ninaomba ukatuguse, ninaomba ukatufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba haya Mungu tukiwa tunaamini
ya kwamba umetusikia. Tubariki tena e Bwana kwa siku nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati huu tunaenda kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mtukuze Mungu kwa sababu ametenda mambo ya kuu katika maisha yako. Mwambie Mungu asante kulingana na jinsi ambavyo kwa kweli tungelikuwa tunalipia kila kitu ambacho Mungu ametupa, wengi tungekuwa ni masikini sana. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu anaendelea kutuneemesha. Tukuze kwa kuwa yeye ni mwema kwako na fadhili zake ni za milele. Niwakaribisha waimbaji mtuongoze katika kumsifu Mungu. Juju, makofi ya juju.
chochote kile kama hauna chomoa hata kiatu kimoja. Weka juu namna hii kwa Bwana. Ndio. Chuka visa, chuka visa. Twende. Zungusha, zungusha. Amen. Zungusha. Amen. Zungusha. Amen. Zungusha juu. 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 Twende wote. Amen. Yesu. Yes. Sema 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 Yesu. Yes. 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 Hallelujah. Osha mikono alafu shangilia kwa Bwana kabisa. Piga makofi na vigelegele kwa Yawe. Hallelujah, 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 Hallelujah,
Asante kwa ajili ya nafasi hii nyingine. Utukufu ni wako Mungu katika kiti chako cha enzi. Wewe ndiye unayestahili heshima na utukufu ni vya kwako. Mfalme uliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi. Tunalihitaji jina lako na ukuu wako na upako wako ukatutawale sasa. Uweza wako Mungu wakati tunaposikia neno lako ukatandae kila eneo katika jina la Yesu. Katufungue masikio yetu ya ndani, masikio ya rohoni. Katujaze uwezo wa kuelewa tunachotakiwa kuelewa. Tukakipokee Bwana kwa moyo katika jina la Yesu. Basi yenye mapepo na majini na kila namna ya nguvu za giza, ninawaamuru sasa katika jina la Yesu kukaa kimya wakati neno la Bwana linapohubiriwa katika mioyo ya watoto wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, mkono wako Mungu ulio hodari ndio ukawe na nguvu katikati yetu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tumeomba haya Mungu tukisema, Bwana, asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Kwa mara nyingine tena ametupa siku njema. Niwapeni pole sana kwa siku ya mafuriko, mvua ilipokuwa nyingi. Jua tulikuwa na wakati mgumu, lakini katika wakati huo pia Mungu ameendelea kuwa Bwana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Licha ya hayo mapito yote, ninaamini kila moja wetu amepata kuona cha kujifunza na amepata kuona kwamba Mungu akiamua kubadilisha miji yetu kwa dakika chache sana, tunaweza tukaona mambo ambayo yanaweza kabadilika na maisha yetu yameshikiliwa mikononi mwake kwa kiwango gani. Fikiri kwa mvua ile iliyokuwa imenyesha Dar es Salaam ikawa sio jiji tena, ikawa ni sehemu ambapo maji yamejaa kila eneo. Kwa namna moja au nyingine, na tukumbusha wazi ya kwamba maisha yetu pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia tunapoendelea tukumbuke pia kuombea hali ya hewa. Na leo tumesikia kwamba kutakuwepo na mvua. Na hiyo mvua tungeomba Mungu atusaidie isilete tena kizaazaa kama cha juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Wiki hii tulianza kujifunza somo linalozungumzia habari ya kusimama kwa zamu ili kuweza kubadili historia inayozuia ustawi wa maisha yetu. Kusimama kwa zamu, na nilisema tutatumia neno la msingi la kusimamia Habakuki 2, kitabu cha Habakuki 2, mlango ule wa pili, mstari wa kwanza. Habakuki anasema, nitasimama kwa zamu yangu, nisikie ama nione lile ambalo Bwana atakalolisema. Kwa lugha rahisi ni kwamba Habakuki aliwahi kufika mahali ambapo aliona hakuna mtu ambaye anajishughulisha juu ya mambo yanayoendelea katika jamii aliyokuwepo, na yeye akasema licha ya kwamba wengine hawajishughulishi kuitafuta haki, licha ya kwamba wengine hawajishughulishi kutafuta amani, licha ya kwamba wengine hawajishughulishi kukesha makanisani kuomba, lakini mimi nitasimama kwa zamu yangu nimsikie huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma hicho hicho kitabu cha Habakuki mlango wa kwanza mstari wa pili na wa tatu, unaona lalamiko la Habakuki ni kitu gani. Anasema wazi ya kwamba kuna tatizo liko kwenye jamii yake. Anasema ni udhalimu, haki haitendeki. Anajaribu kuonyesha mazingira yanayomfanya aone kujikana kwake, aone kusimama kwake, aone kwamba ni zamu yake kuweza kusimama kwa nyakati na kwa wakati wake kumlilia Mungu ili Mungu aweze kuchukua nafasi ya kuiponya nchi ile na kuliponya taifa. Na tulikuwa tukizungumza pia, tulijaribu kuangalia eneo la kwanza, tukazungumza habari ya jinsi ambavyo historia kwenye historia mbalimbali katika mifumo ya uongozi, tukazungumza tukaona ziko dalili zinazoonyesha kwamba historia ya uongozi wa familia, wa dini au wa kijamii au wa serikali, dalili zinazoonyesha wazi kwamba kuna historia mbaya katika huo mfumo. Dalili ya kwanza tuliona ni kutawaliwa kifikra, kutawaliwa kiroho, kutawaliwa kiuchumi, kutawaliwa kwa namna mbalimbali, pengine kisiasa. Hiyo ni dalili mojawapo, historia mbaya ambayo iko katika uongozi wowote. Utaona fikra za kutawaliwa zipo, zinaishi. Watu hawajiamini, hata wanaweza kawa na uchumi wao, rasilimali zao, lakini bado hawajiamini kwamba wanaweza kupiga hatua kiuchumi. Wanaweza wakawa na sera nzuri za kuongoza vitu vyao, lakini bado hawezi kuziamini. Ndio maana kuna wakati, kuna kipindi ambacho tunasema lazima tuweze kujikomboa kifikra, lakini kiroho, lakini pia na kiuchumi na kisiasa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dalili ya pili tuliona kusema kugeukia miungu mingine. Dalili ya pili inayoonyesha kwamba kuna viashiria vya kwamba kuna historia mbaya katika mfumo fulani wa uongozi ni watu kugeukia miungu mingine, kugeukia ibada za sanamu. Na tunaona mara nyingi si tu kwenye maeneo ya watu ambayo si ya kidini, hata kwenye upande wa dini, kuna watu wanaposikia kuna uchaguzi, kuna uongozi, kuna nafasi inatafutwa, anamhubiri Kristo lakini anageukia miungu mingine kwenda kutafuta ili nyota iweze kusafishwa, wanasema ili apate bahati, watu wamuoneone, watu wasimchague yule ambaye anaweza kawa kiongozi bora. Na tumeona pia watu kipindi, kwa mfano vipindi vya uchaguzi. Sasa sijawahi kuenda, lakini nasikia kwamba ndio kipindi ambacho biashara ya uaguzi na uchawi na kila namna ya watu kwenda kutambika ndio kipindi chake. Sasa kama ni kipindi hicho, maana yake huyo mtu anatafuta
kuialika hiyo miungu kabla ya huyu Mungu tunayemuomba, yeye anaenda kualika miungu. Kwa hiyo moja ya dalili utakayoiona kwenye mfumo ambao una historia mbaya wa uongozi ni watu kuigeukia miungu. Na tuliomba siku ile ya Jumanne kama sijakosea, tulimuomba Mungu atusaidie, aiponye, atuponye katika maisha yetu. Dalili ya tatu tuliona udhalimu. Udhalimu. Na tulizungumza kidogo kwa habari ya udhalimu, tukasema ni tendo la kutesa au kutenda mambo yaliyo kinyume cha haki. Kutenda mambo ambayo ni kinyume cha haki. Kutenda mambo ya uonevu. Kutesa au ukatili ni moja ya dalili ya kuonyesha historia ya mfumo wa uongozi huo. Kuna shida ipo ya kiroho ambayo lazima tumuombe Mungu aweze kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nitazungumza toba kwa ajili ya kubadili sasa historia hiyo mbaya ya mfumo wa uongozi. Toba kwa ajili ya kubadili historia mbaya ya mfumo wa uongozi. Na ninazungumza habari ya uongozi, kumbuka nilikuambia kwamba tunapozungumza habari ya uongozi au mfumo wa uongozi hatuzungumzii mtu. Kwa sababu mfumo ndio unaopokea watu wanaohitajika kufuata process na procedure pengine na misingi iliyoko katika mfumo. Kwa hiyo tunapotubu, tunatubu kwa ajili ya mfumo ule. Na ndio maana tunapoenda kutubu kwa ajili ya kanisa, huwa hatutubu kwa ajili ya mchungaji. Kanisa limeenda, limebeba vitu vingi. Hatuspecify mtu mmoja. Tunatubu kwa ajili ya ule mfumo, kwa sababu usipoomba Mungu aubadilishe mfumo, hata kama mtamuombea rehema mtu fulani, Mungu atamrehemu, lakini kumbuka yule mtu atarudi kwenye ule mfumo ambao umesababisha pengine akakengeuka. Kwa hiyo tunaposema toba kwa ajili ya kubadili historia, maana yake ni Mungu kumuomba ili aweze kubadili mfumo uliopo, ili aweze kubadili mfumo wa maisha pengine ya ukoo, au abadili mfumo wa maisha ya kifamilia, au mfumo wa ya misingi ya dini, au mfumo wa serikali, au mfumo wa jamii fulani ya watu ambao wanategemea kuongozwa au walio na mfumo wa kuongozwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ninaomba sana Mungu akusaidie. Tutakapokuwa tunaomba, hata unapokuwa unaomba, ni kuomba Mungu abadilishe system. Na si kwa namna hii ambayo tunaiona ya kwamba pengine badala ya kuwa na katiba, badala ya kuwa na utaratibu, badala ya kuwa pengine na kitu. System ya Mungu sio kama system ya wanadamu. Ndio maana Biblia inatuambia mawazo ya Mungu si kama ya wanadamu. Kwa lugha nyingine, uongozi wa Mungu si kama wa wanadamu. Kuna hekima ambayo iliingia ndani ya Sulemani ambayo si kama ya wanadamu, ambayo ilimsaidia kustructure ile formula ya kuweza kuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Kwa namna hii natamani sana uone, tunapomuomba Mungu usiombe tu kwa kumtarget mtu, utakosea. Kwa sababu unaweza kumuombea mtu ambaye, unaweza kujikuta unataka kumuombea mtu ambaye unamkasirikia. Si unajua ukianza kuombea mtu, kuna watu ambao si kila mtu unampenda, si ndio? Na Biblia inasema wapendeni adui zenu. Kwa hiyo unaweza kaona ugumu ambao unaweza kuwa nao unapoanza kuombea mtu. Ukianza kuombea mtu ni sawa, lakini kama Roho Mtakatifu atakuongoza namna hiyo. Lakini lengo la somo letu nataka uone kwamba ni haja yetu kumuomba Mungu aingie katika mfumo wetu, ili kama kuna jambo ambalo haliko sawa, anayeweza kubadili ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye familia yako, unapoomba Mungu aingilie kati, maana yake ni kwamba Mungu, kuna mfumo ambao upo, ambao ninaujua na nimeuzoea. Lakini ninaomba wewe kwa kuwa ndiye Bwana, naomba ingia ndani ya hii familia, ukabadili mwenyewe kwa jinsi unavyotaka. Mimi nimesimama kama Habakuki, kwa ajili ya kuomba tu format yako na uweza wako uingie kwenye maisha yetu. Lakini mimi sijui utafanya nini, wala sijui utaelekeza namna gani, wala sijui Mungu utabadilisha mwaka huu mwaka kesho. Lakini ninalojua ni kwamba unao uwezo wa kuleta kubadili maisha yangu. Wanaisraeli walikuwa ni watumwa. Mfumo wa maisha yao ulikuwa ni kuwatumikia wengine. Lakini Mungu akawakumbuka baada ya miaka 400 na kadhaa. Akaja akabadili mfumo wao wa kuwa watumwa na wakawa uhuru. Wakaenda pia wakaketi katika nchi yao, wakafurahi, wakanywa na kunywa. Kwa nini? Kwa sababu anayeweza kubadili mfumo wa maisha ambao ulizoleka katika maisha ya mtu, ulikuwa gandamizi au
kuwa ni waraha ni Mungu peke yake. Na ndio maana tunahitaji Mungu aingilie kati kwenye mifumo ya akili zetu. Aingilie kati kwenye mifumo ya kuwaza kwetu. Aingilie kati kwenye mifumo ya, ya uchumi wetu. Aingilie kati kwenye mifumo ya afya zetu. Aingilie kati kwenye mifumo ya kufikiri kwetu ili kama tunapanga jambo likae katika mfumo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaweza kusema nimetegemea, ninafikiri kama ikitokea katika maisha yangu niwe fulani na fulani na fulani. Kabla hujasema uwe fulani na fulani na fulani, omba Mungu akusaidie kuandaa hiyo platform. Kwa sababu unaweza kusema uwe fulani na fulani na ukawa, lakini ukajichelewesha kule ambako Mungu alikuwa amekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo tutalisema hapa kwenye hiki kipengele, moja, omba mwaliko wa Mungu kwa ajili ya kusema naye kuhusu badiliko lako. Omba mwaliko wa Mungu. Omba mwaliko wa Mungu kwa ajili ya kusema naye kuhusu badiliko lako. Tukisoma katika kile kitabu cha Kutoka mlango wa 24 mstari wa kwanza, wa 12 hadi wa 18, lakini nitasoma tu mistari michache. Mstari ule wa kwanza unasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweni wewe na Haruni na Nadab na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana, mkasujudie kwa mbali. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu. Naendelea mistari mingine, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri iliyoniandikia niliyoandika huku, nami nitakupa niliyoiandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu, akawaambia hao wazee, tungojee hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Sasa sitaendelea, utasoma baadaye, lakini nilichotaka kukuonyesha ni hiki kwamba Mungu anaweza kukualika, kutoa mwaliko kwa ajili ya yeye kukutana na wewe katika faraga. Hiyo ni jambo la kwanza. Mungu anaweza kukualika, na Mungu akikualika ina maana kwamba ana mazungumzo na wewe. Na hayo mazungumzo yawezekana usingeyapata, usingepata mwaliko. Ni sawa na leo ukipata mwaliko wa rais. Utakavyoenda kwa rais, lazima unajua kuna jambo rais anataka kuniambia. Ukapata mwaliko wa askofu kwamba nina mazungumzo na wewe, hakika moyo wako utakuwa umejawa furaha, ama utakuwa na hofu kwamba anataka kuniambia nini. Katika habari ya kubadilisha historia yetu, lazima tupate mwaliko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo mwaliko unaweza Mungu akakualika, lakini ukamwomba Mungu pia appointment. Ukamwambia Mungu, natamani kuja kuzungumza na wewe. Mara nyingi huwa tunapenda Mungu aje, tunataka kuzungumza na Mungu, lakini hatujui kwa kweli kwamba huwa kuna wakati tunahitaji Mungu aje ili atusaidie. Mungu aje azungumza na sisi. Wewe mwambie tu Mungu, ninaomba sema na mimi, hata nikiwa kwenye gari yangu sema na mimi, hata ninakualika wakati wote nikiwa nakula sema na mimi, kama una jambo la kuniambia Bwana sema nami, niko tayari kukusikia. Mara nyingi sana huwa hatumpi nafasi hii, kwa sababu mara nyingi tunafikiri kwa kuwa tunaishi maisha fulani, maisha ya kwamba ni Wakristo inatosha, lakini kuna wakati ambao tunahitaji Mungu alikwe ndani ya maisha yetu. Tumuombe ili tukutane naye, ili tuzungumza naye. Yako mambo hawezi kukuambia until umeweza kumwalika aweze kukusikia. Lakini jambo lingine, Mungu alimwalika Musa na wengine ili kusema naye kwa habari ya watu wa Israeli. Lakini cha kushangaza ni kwamba alipokuwa bado yuko mlimani, wana Israeli huku nyuma ya wakatengeneza ndama. Wakatengeneza ndama. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 32 milango mistari ile inaeleza wakati wana Israeli, Musa alipoenda kukaa mlimani siku 40 akachelewa. Wakaanza kumuona kama vile hatarudi. Wakaenda kwa Haruni wakamwambia, Haruni, sasa Musa ambaye alitutoa Misri hayupo na hatujui nini kilichompata. Kwa nini tusitengeneze ndama? Na Haruni naye akaingia kwenye hiyo mkumbo akatengeneza ndama, akawaruhusu ndama wa dhahabu. Na ninachotaka kusema ni nini? Mungu anapokuwa amekualika kusema na wewe, kumbuka ya kwamba nyuma yako shetani atainua vitu vya kukatisha tamaa.
Atainua vitu vya kukatisha tamaa ili lile unalolifanya lisionekane kama unalifanya jambo la maana. Musa anatuonyesha wazi ya kwamba upo wakati ambao unaweza kuanza kuomba toba kwa ajili ya familia yako, ukaanza kuomba toba kwa ajili ya nchi yako, ukaanza kuomba toba kwa ajili yako, ndio ukaona wakati mwingine mambo mabaya ndio yanainuka kuliko kawaida. Ukisoma kwenye hii Kutoka 32, Biblia inatuambia Mungu mwenyewe alipoona wametengeneza ndama, akamwambia Musa, anasema watu wale wana shingo ngumu. Kule ulikowaacha wameisha tengeneza ndama, wameisha geukia miungu mingine. Ninachotamani ukione ni kwamba unapoomba toba kwa ajili pengine ya jambo lolote, kumbuka kadiri unavyoendelea kumuomba Mungu ndivyo ambavyo shetani anataka kukatisha tamaa. Atainua watu ambao wanahitaji kukatisha tamaa ili usiendelee mbele. Utafika wakati mwingine hata wanaokukatisha tamaa ni watu wa karibu sana. Wanaokukatisha tamaa ni watu ambao pengine ni wapendwa sana. Unaomba ili Mungu akurehemu, lakini unasema tutaona atakapofika. Nikupe tu mfano, wakati nimetoka kuokoka, rafiki yangu mmoja aliniambia hivi, umeokoka wewe? Nikasema ndio. Nasema, nakupa miaka miwili tu. Ndani ya hii miaka miwili kama utaendelea kuwa kwenye wokovu, basi na mimi nitaokoka. Nilipookoka, wapo watu ambao walikuwa wanasema kabisa, tabia yako sio nzuri na nini. Baada ya kuokoka, hao ndio wakabadilika, wakawa ni watu wa kuniwekea mimba. Unaweza ukawa kwenye maombi, unaomba, unaomba, unasikia anakuita makusudi kabisa. Yaani hivi umejifungia mahali unaomba, unaanza tu katika jina la Yesu, wewe Mungu aliye hai mwenye uweza, na umeanza kuomba, unaomba, unasikia gwaki. Na usiitike sasa. Kwa sababu uko kwenye maombi, mtu anajaribu kuona kwamba anafanya nini? Mbona anatuambia vitu ambavyo kwa kweli tunaona havipo? Lakini kadiri wanavyoendelea kukufanyia hivyo, ndivyo wanavyokufundisha kwenda mbele kwa Bwana. Na nikajifunza mbinu nyingine. Badala ya kuombea chumbani, nikabidi nikiwa nimeenda uani niongeze na dakika chache mbele. Ninapoendelea na shughuli zingine, ninahitaji kuendelea kumwomba Mungu. Mungu, ninaomba unisaidie kule kule. Unaweza hata ukatafuta hata ratiba ya kwenda kuhamisha ng'ombe, sio kwa sababu kweli anahitaji kuhamishwa. Hilo unataka uende vichakani ukaombe. Usikatishwe tamaa na mazingira. Unapoona unaendelea kuomba, shetani ni kuambie ndio atainua watu ambao hukuwa unawategemea. Watakukatisha tamaa na utapigiwa na simu, wakati mwingine utashangaa. Shetani anapata utambuzi wa haraka ya kwamba huyu mtu anataka kubadili system yangu. Na mimi siko tayari kubadili, kwa sababu kuomba na kusimama kwako kunaenda kubadilisha kila kitu katika maisha ya watu, maisha ya watoto wako, maisha ya ndugu zako. Hata wakati ambapo hautakuwepo, maombi yako yataendelea kusema mema mbele ya Bwana, yataendelea kumkumbusha Mungu wa kwamba, Bwana, mbona huyu mtu aliomba kwa ajili ya watoto wake? Mbona aliomba kwa ajili ya familia yako? Mbona aliomba kwa ajili ya mji wake? Ninaomba ukumbuke ahadi uliyoiahidi ya kwamba hautamtupa mja wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakutia moyo wewe ambaye pengine umeanza, unaona pengine unaweza kukata tamaa kwa sababu ya watu umeanza kubadilika, watu unawaona ndio wanakuwa wabaya kwako. Ni dalili ya kwamba tayari shetani ameshaona mabadiliko yameanza ndani yako. Kwa hiyo usikate tamaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuomba toba kwa ajili ya mtu. Na unaweza pia kuomba toba kwa ajili yako mwenyewe. Lakini kadri unavyoendelea kuomba, kumbuka adui anainua vitisho vya kila aina. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Unaweza kuanza kuombea amani ya nchi, ndio unashangaa vitu vinavyoendelea kwenye maeneo hayo. Unashangaa ndio vinaendelea kuwa vibaya kuliko kabla hujaanza kuomba. Hiyo ni dalili ya kwamba huko Baghdad kumeharibika, kuzimu kumeharibika. Kwa hiyo wanajaribu kuonyesha na kureact. Nilikuwa mahali fulani wakati naomba, tukiwa tunaomba tu kwa ajili ya kuomba Mungu aweze kufungua mambo ya historia haya. Kuna binti moja akakimbia, kaja mbele, akasema hivi, na wewe una nini kwanza? Pepo hilo linazungumza. Wewe una nini kwanza? Si unajua unaweza kukatishwa tamaa hivi hivi wakati uko unamhubiri Kristo, alafu kaanza kujiona kwamba na kale kadhambi kale, na kale kengine kale. Yaani kweli huyu anaweza kawa ni mkweli? Nikuambie, wakati Mungu ameanza kukaa na kukugoza kusimama kwako, usiogope kitisho. Hata lingekuwa ni pepo, hata kama angekuwa ni mchawi, hata angekuwa ni ndugu yako, waambie aliyeniinua nisimame hapa ndiye aliyenituma kwa ajili ya kuharibu mipango yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Jambo la pili, omba toba kwa ajili ya watu wote bila kujali makundi yao. Bila kujali makundi yao. Omba toba bila kujali makundi yao. Yani tukianza kuomba toba kwa ajili ya vyama hapa, usije ukaanza kusema Mungu, lakini chama fulani hivi ndio kina madhambi mengi. Hatuko kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana Yesu asiwe sana. Ukianza kuomba kwa ajili ya ukoo wako, usianza kuomba tu ukoo wako kwa maana ya kwamba ni upande upi unaoombea unaoupenda. Ukianza kuombea watoto wako, usiombe toba kwa ajili ya yule anayekuletea pengine matokeo mazuri nyumbani peke yake, au ambaye ana adabu adabu. Kuna watu walikuwa na adabu sana wakiwa na wadogo, lakini wakaja kubadilika, shetani akawavuruga. Kwa hiyo unapoomba toba, omba jumla, collectively. Usiombe kwa maana ya kumtarget mtu. Omba kwa ajili ya makundi yote. Bwana Yesu asiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo utasoma tu nyumbani. Kutoka mlango ule wa 32 mstari wa 11 hadi 14. Kutoka 32, 11 hadi 14. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Musa aliporudi, amefika kwa Wanaisraeli anakuta wanaabudu yule ndama. Alikasirika sana. Lakini mambo ambayo tunayaona, jambo la kwanza analoona, Musa hata baada ya kuona Wanaisraeli wameanza kuabudu ndama, bado alifanya juhudi ya kurudi tena kwa Mungu, kuomba kwa ajili ya wale watu ambao walimkosea Mungu. Mwai kufika mahala unaomba kwa ajili ya mtu ambaye unajua kabisa ni adui yako, alafu unahitaji kumuombea. Tena ningekwambia sehemu ya kujifunza namna ya kuwa imara katika kiroho ni kumuombea mtu anayekuudhi. Yaani mtu ambaye anakuudhi ukimuombea unajaza misuli ya kiroho. Kwa sababu hata litakapotokea jambo kubwa, hautakimbilia kureact kama mwanadamu, utakimbilia kwa Mungu kumuomba aingilie kati. Bwana Yesu asiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Musa pia alipokuwa anaenda kuomba, tunajifunza jambo kubwa hapa. Alipoenda kuomba, hakuambia Wanaisraeli, jamani, ndio ninaenda kuomba sasa hivi. Yaani kwa sababu ya dhambi zenu hizo mimi ndio naenda. Wala hakuweka kwenye WhatsApp akasema ndio maombi ya mlimani yalivyokuwa. Wala hakuenda Facebook akasema unajua amepiga magoti anasema hivi ndio tulivyokuwa tukitubu. Si unajua dunia sasa hivi unaweza kukuta mtu yuko mezani anakula chakula chake mwenyewe, amepiga picha, ameonyesha, anasema hivi ndio chips zilivyokuwa zinanoga. Musa hakuweka hivyo vitu. Aliondoka kimya kimya akapanda kwa Bwana, akaenda kuzungumza na Mungu sirini. Unapoanza kutubu kwa ajili ya mambo magumu ya familia yako, kumbuka si kila mmoja anatakiwa kusikia unachofanya. Si kila mmoja anatakiwa kujua unachofanya. Si kila mmoja, kwa sababu unaweza kusababisha mazingira ya vita yakainuka kwa sababu tu haufungi kinywa chako. Kama kuna mahali ambapo unahitajika kuwa makini, ni mahali pa kwenda kutubu. Unapoomba Mungu arehemu maisha yako, hata mkeo wakati mwingine asijue, hata mume wako asijue, hata watoto asijue. Na dunia sasa hivi unasema, mtu unakuta anaenda kuomba anasema, jamani leo nimefunga. Yesu anasema hata ukiwa umefunga, chana nywele zako vizuri, paka mafuta, kaa huko. Alafu mtu asijue, ana maana, kwa sababu utavujisha siri ambazo huwezi hata kujua ni wakati gani vita itatokea wapi. Kama unaomba kwa ajili ya familia yako, nenda. Hata kama uko kwenye gari, omba, Mungu ninaomba rehemu familia yangu. Mungu ninaomba onekana. Ule wakati unapokunywa juisi mchana, sema maneno hata mawili, Mungu ninaomba dhihirika. Kwa kweli ninaomba unisaidie. Hili nimelibeba na nimesimama kwa wakati wangu, ninaomba usimame nami. Bwana Yesu asiwe sana. Kitu kingine ambacho natamani ukione kwenye maombi haya ni swala la kutenga muda, kumpa Mungu muda. Musa alikaa siku 40 akiomba. Maana yake alitoa nafasi ya Mungu kuzungumza naye. Tunatoa nafasi kwa marafiki, huwa tunatoa nafasi kwa wazazi wetu, tunatoa nafasi kwa marafiki zetu kwenye mitandao na nini. Niombe kuanzia leo pia, weka muda wa kusema na Mungu kwa ajili ya jambo lako. Kwamba wiki hii ninataka Mungu, nitazungumza kwa ajili ya maisha yangu. Kila magonjo ya kurithi hayasikatishe kwenye familia yangu tangu sasa. Unapoenda kumomba maombi hayo Mungu, jipe muda wa kuomba. Ile ambayo tunaifanya hapa, ile ni ya amsha amsha. Ile ni ya kukuorient kwamba ndivyo inavyotakiwa. Lakini ukienda unapotembea njiani,
iwe ni muda wako. Badala ya kuchati, badala ya kuongea pengine mambo mbalimbali, badala ya kuzungumzia mambo ambayo hata kusaidia, wewe kama hali kimya kimya ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu ninakuja kwako. Ninajua hata hapa ni mlimani. Ninajua hata hapa ni kwenye hekalu lako. Ninajua hata hapa Mungu umepakubali. Ninaomba toba, ninaomba unibadilishe, naomba badilisha maisha haya. Unaweza kawa unafikiri unaomba vitu vichache kwa sababu hauko kanisani, lakini nikuambia unaomba vitu vya kugeuza ulimwengu wa roho. Na hatimaye shetani anaanza kukuwinda si kwa sababu unaenda mlimani, ni kwa sababu unajua kumpa Mungu muda wa kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una marafiki wengi, jaribu kupunguza wengine ambao hawatakusaidia. Amen. Muongeze huyu rafiki anaitwa Yesu. Ongeza rafiki huyu anaitwa Roho Mtakatifu. Kikama hala unakula, usipoteze muda kwa ajili ya kuangalia maisha yanaendaje. Angalia, muombe Mungu akusaidie, akupe uweza. Na hapa ningesema muombe tu Mungu akujaze hamu ya kuzungumza naye mara kwa mara. Hamu ya kusema naye mara kwa mara. Jambo la mwisho ambalo Musa lilifanya ni kuharibu ile sanamu. Licha kwamba aliomba toba, lakini alienda akaharibu ile sanamu. Ukisoma ule mstari wa mwisho kabisa, ukisoma kwenye kutoka, utaona jinsi ambavyo Musa anaivunja, anasema hadi ikawa mavumbi, alafu akaenda kuitupa kwenye kijito. Maana yake ni nini? Ni kwamba lazima uiondoe miungu ambayo ilizuia nafasi ya Mungu. Lazima uviondoe vitu vinavyozuia nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ombi letu siku ya leo ni kumuomba Mungu aikemee miungu, azikemee sanamu, na atupe nguvu ya kuweza kusimama na kuwa imara dhidi ya sanamu zetu. Sanamu yako inaweza ikawa ni simu yako. Sanamu yako inaweza ikawa ni tabia yako mbovu. Sanamu yako inaweza ikawa ni kiburi tu. Sanamu yako inaweza ikawa ni ujeuri tu. Kwa hiyo tunaomba Mungu akemee hizo sanamu, kwa sababu Mungu anaweza akakemea miungu na ikamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba usimame kwa miguu yako sasa, tuweze kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu, na hili ninaomba liwe endelevu, ndio ni maombi yetu kwa siku ya leo. Tuendelee kumuomba Mungu aweze kuzikemea sanamu zote zoko katika nchi yetu. Kemee sanamu zote zoko kwenye kwenye dini zetu, sanamu zote zizoko kwenye maisha yetu. Mimi ninaamini ukimaanisha hilo jambo litafanyika. Na utaona jinsi Mungu atakavyoanza kufungua vitu vingine ambavyo vilikuwa vimefungwa kwa muda mrefu. Amen. Hebu tumuombe Mungu. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kutukumbusha habari hii njema ya kwamba ziko sanamu katika maisha yetu ambazo Bwana zimekuchukiza, zimepelekea hata Bwana tusione utukufu na nguvu zako. Asubuhi hii ya leo, e Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba wewe ambaye mwenye uweza na mamlaka, ukakemee e Mfalme wa amani miungu yote, ukakemee kila namna ya sanamu ambazo ziko katika maisha yetu, ili tuone ukuu wako na uweza wako ukitawala ndani ya maisha yetu, ili tuone upya wa maisha yetu, ili tuone nguvu mpya ikiishi ndani ya maisha yetu. Hatuna Mungu mwingine anayeweza kubadili historia yetu isipokuwa wewe, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Msaidie kila mmoja ambaye Bwana anaona pengine uzito ndani ya maisha yake, anaona pengine uzito, pengine hajajua ya kwamba iko roho na kuna mfumo ambao unatawala katika maisha yake. Msaidie yule ambaye Bwana amekata tamaa kwa namna moja au nyingine, anafika mahala pengine anawaza habari ya kwamba pengine wewe Mungu umemwacha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeweza kuvunja kupitia Musa ile sanamu ambayo watoto wako walianza kuyabudu kama taifa, wewe ndiye ambaye ninajua hata leo unaishi. Hata leo unaishi Bwana, hata leo unaishi. Ingia kwenye familia zetu Bwana, zikabomolewe kila mamlaka, zikabomolewe kila madhabahu, zikabomolewe Bwana Yesu kila ahadi zilizokuwa zimewekwa, kila maneno yaliyonenwa kwa ajili ya kutuweka katika historia tunazoishi sasa. E Mungu, ukaendelea kuingilia kati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ingilia kati Bwana Yesu maisha ya watu, mifumo ya kiafya, mifumo Bwana ya uchumi, mifumo Bwana Yesu ya uongozi. Ingilia kati Mfalme ambaye unaweza kuponya katika jina la Yesu. Tukaone ukuu wako na uweza wako, tukaone ukuu wako Bwana ukibadilisha maisha yetu katika jina lako Mfalme wa amani. Tumeomba haya Bwana tukiwa tuna imani ya kwamba wewe umetusikia na ya kwamba Bwana utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba haya Mungu, tukiwa tunaamini ya kwamba umetusikia kwa uweza wako.
na kila mtu aseme amen. Amen. Kwa wakati huu tutaomba moja kwa moja kwa ajili ya sadaka zetu, na wakati tutakapokuwa tunaimba tutaomba moja kwa moja, alafu tutakuwa tunatawanyika huku tukiwa tunatoa sadaka. Shika sadaka yako tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka, tayari kwa ajili ya kumtolea Mungu. Kiji tocha uta kaso muya Yesu Bwana Bwana ana o weso kuni hawo kovu. Nyanyua mkono wako tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu liye hai, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako tunakuletea mbele zako. Ninaomba ukabariki katika jina la Yesu Kristo. Ukamnemeshe kila moja sasa na jinsi ulivyokusudia. Kaingilie kati Bwana, sadaka hizi kaendelee kunena mema katika mifumo ya maisha yetu. Ukaendelee Mungu kutubadili maisha yetu, tabia zetu, mienendo yetu. Kukucha we Mungu kukawe ndio jambo la kwanza katika maisha yetu. Msaidie mtumishi wako huyu katika siku ya leo. Mfunike katika kazi yake ya kujiajiri na kuajiriwa. Ukamsaidie mipango yake katimie. Lakini tunaendelea kuombea Bwana hali ya hewa ya siku ya leo. Tunaomba Mungu isiwe destructive. Tunaomba Mungu hali ya hewa ikawe gentle. Katika jina la Yesu, ikiwa mvua itanyesha, tunaomba mvua ya kiasi ambayo Bwana itatuweza kuhimili hata mambo ya usafiri, hata namna ya kufika katika majumba yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba utubariki Bwana. Bariki Tanzania, bariki makanisa yetu, bariki watumishi wako, bariki kazi zetu kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumeomba haya tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Upokee baraka mapema kabisa kabla hujaondoka. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kiji tocha uta kaso mida ya Yesu Bwana Bwana ana o weza kuni paokovu. Kijito kijito cha utakaso nizame ku osha umo isi obwa na kwa hilo ime pata utakaso viume viume vi piana ora damu ina nguvu me haribu uovu ulio idhulumu. Kijito kijito cha uta kaso nizame ku osha umo namsi obwana kwa hiyo nime pata utakaso.